Leo tutachambua kwa kina biashara ya ufugaji wa kuku wa mayai, kuanzia ujenzi wa banda, gharama za uleaji wa vifaranga mpaka kufikia kutaga, na faida utakayoipata kila mwezi kupitia ufugaji wa kuku wa mayai. Stay tuned. Karibu Changamkia Fursa. Changamkia Fursa ni channel ambayo inakupa dondoo za ufugaji wa kuku, changamoto za magonjwa pamoja na chakula na mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia ili kutatua changamoto hizo. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hizi za Changamkia Fursa, basi usiite kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Na vile vile usisahau kulike na kushare video hizi ili tuwafikie watu wengi ambao wanahitaji kuchangamkia fursa hii ya ufugaji wa kuku. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo tutajifunza mchanganuo wa biashara ya ufugaji wa kuku wa mayai. Na kabla hatujaanza kutazama mchanganuo huo, kuna mambo ya muhimu ambayo wewe kama mfugaji au mtu ambaye umevutiwa kuingia kwenye biashara ya ufugaji wa kuku wa mayai unahitaji kuyafahamu. Kitu cha kwanza, ili uweze kufuga kuku hao wa mayai na kupata faida, unatakiwa uwafuge kwa idadi kubwa ya kuku. Yaani unahitaji kuwa na idadi kubwa ya kuku, na wataalamu wanashauri uwe na kuku kuanzia 500 na kuendelea ndio unaweza kupata faida nzuri. Na kitu cha pili ni kwa kuwa tunahitaji kuwa na idadi kubwa ya kuku, basi tunahitaji kuwa na eneo kubwa kwa ajili ya kutanua mradi wetu. Kitu cha tatu ni kutafuta mtaalamu ambaye atakayekuwa anakupa mwongozo wa ufugaji bora wa hawa kuku na kutembelea mradi wako mara kwa mara ili kubaini changamoto mbalimbali ambazo zinakukuta kwenye mradi wako huo wa ufugaji wa kuku. Kitu cha nne ni kuchagua kampuni inayozalisha vifaranga bora. Kufanya hivi utapunguza changamoto za magonjwa. Na kitu cha tano ni kutumia mbinu za kitaalamu ili kuongeza thamani ya mayai, kupunguza gharama za kuendeshea mradi na kuongeza kipato chako. Kwa hiyo hivi ni vitu vitano vya muhimu ambavyo wewe kama mfugaji ambaye unataka kuingia kwenye biashara hii ya ufugaji wa kuku wa mayai unatakiwa kuvizingatia. Baada ya kuwa tumevitazama vitu hivi vitano, basi tuende kwenye mchanganuo huu ambao utatusaidia kujua ni nini kinahitajika, ni gharama zipi utazitumia na faida ya shilingi ngapi utatengeneza kila mwezi kupitia ufugaji huu wa kuku wa mayai. Kama tulivyosema hapo awali kwamba ili uweze kupata faida nzuri kupitia ufugaji wa hawa kuku wa mayai unahitaji kufuga kuku kuanzia 500 na kuendelea. Lakini kwenye hesabu yetu ya leo, ili tusitoke nje ya malengo, maana katika safari uliaji hivi faranga unaweza kukutana na vifo. Kwa hiyo ili tusiwe chini ya malengo ya kuku 500, inabidi tuingize kuku 600 bandani. Sasa tukianza na ujenzi wa banda. Kwenye square mita moja unahitajika kufuga kuku wa mayai 6 mpaka 8 ambao wamefikia umri wa kutaga. Sasa twende kwenye kiwango cha chini cha kuku 6 ili tubakize nafasi ya kuongeza idadi ya kuku pindi ambapo tutakapokuwa tumeamua kutanua mradi wetu. Kwa hiyo hesabu yetu ya leo tutaipigia hesabu ya kuku 6 kwenye square mita moja. Kwa tunataka kufuga kuku 600 na square mita moja unakaa kuku 6, tunachukua 600 tunagawia 6 tutapata 100, ambayo hii 100 ndio utakuwa ukubwa wa banda. Kwa hiyo tunatakiwa kujenga banda lenye ukubwa wa mita za eneo 100. Kulingana na mazingira tofauti ambayo wafugaji wapo na malighafi zinapatikana kwa bei tofauti, nimetenga kiasi cha pesa angalau kisiwe chini ya milioni 3 na laki 5 kwa ajili ya ujenzi wa banda hili la kuku 600, ambapo hapo mbeleni kama utaamua kuongeza, una nafasi ya kuongeza kuku wawili kwenye kila square mita moja. Gharama ambayo utaitumia kwenye kununua hawa vifaranga, kampuni nyingi ambazo zinauza hawa kuku wa mayai zinauza vifaranga wake kati ya 2300 na 2500, hasa vingi vimebezi kwenye shilingi 2500. Kwa vifaranga 600 utahitajika kutumia milioni 1 na laki 5 kwa ajili ya kununua hawa vifaranga 600. Baada ya kuwa tumenunua vifaranga, tumewaingiza bandani, kuna gharama za uendeshaji wa kuwalea hawa vifaranga watakapokuwa na umri wa siku moja mpaka watakapofikisha miezi 5, ambapo watakuwa wameanza kutaga kwa asilimia chache. Hasa katika wiki 8 za kwanza tunatakiwa kutumia chakula kinaitwa chiki starter, ambapo kwa hesabu ya hawa kuku 600 tutatumia viroba 22. Baada ya wiki 8, wiki ya 9 mpaka ya 18 tutatumia chakula kinaitwa grow mash, ambapo tutatumia viroba
70 vya grower mash kwa hawa kuku 600, na kipindi ambacho kimebaki kile cha kukamilisha miezi mitano na wiki mbili tutatumia chakula ambacho kinaitwa layers mash, ambapo kwa kipindi hicho kuanzia wiki ya 19 mpaka 22 tutatumia mifuko 40 ya kilo 50. Ukipiga kwa bei ya kawaida kwa kulingana na mikoa tofauti tofauti, pesa hiyo itakuwa ni kati ya milioni 6 na laki 5 kwa kipindi chote hicho cha miezi mitano mpaka hao kuku watakapokuwa wameanza kuzalisha. Twende kwenye matumizi ya chanjo pamoja na antibiotics. Hawa kuku wa mayai wako very sensitive kwenye magonjwa, na ili uweze kupata matokeo mazuri hautakiwi kuruka chanjo ya aina yoyote. Unatakiwa uwape zile za msingi ambazo zinafahamika, ambayo ni Newcastle, Bumboro, ndui, na vile vile unatakiwa uwapatie chanjo ambazo wafugaji wengi ambao wanafuga kuku chotara na kienyeji huwa wanaziskip. Chanjo hiyo ni infectious bronchitis, chanjo infection coriza, salmonella na chanjo ya minyoo. Ukiwapatia kuku wako chanjo hizi, utawaepusha na changamoto za mafua, magonjwa ya matumbo hasa kipindupindu na typhoid, pamoja na magonjwa ya mfumo wa hewa. Kwa chanjo hizi ni muhimu sana kwa kuku wa mayai, na vile vile tulikuwa tumesahau chanjo nyingine ya nne ambayo inaitwa EDS, egg drop syndrome. Kwa hiyo na chanjo hii pia ni ya muhimu, na ndio maana unaona pesa ambayo tumetenga katika matumizi ya chanjo na antibiotics ni milioni 2, kwa sababu hizi chanjo nne hizi gharama yake ni kubwa kidogo, ni tofauti na hizi chanjo ambazo tumezizoea. Ndio maana hata wafugaji wengi wako kuchotara huwa wanaziskip. Na katika kipindi hiki chote, gharama zingine, kwa mfano matumizi ya umeme, matumizi ya maji, kijana wa kazi, kumlipa mtaalamu atakayekuwa anakuja kukagua mradi wako mara kwa mara, tumetenga kiasi cha milioni 1,500,000. Kwa ukifanya jumla hizi pesa, kuanzia tumejenga banda, tumeingiza vifaranga, tumewalea hawa kuku, tumeweka antibiotics na chanjo, tumeweka na gharama zingine, utapata jumla ni shilingi milioni 15. Kwa sababu hesabu yake inakuweje? Banda, tumejenga banda kwa milioni 3.5, tukanunua vifaranga kwa milioni 1.5, tukawalisha hawa kuku kwa milioni 6.5, tukapiga chanjo na antibiotics kwa milioni 2, gharama za ziada ni milioni 1.5. Jumla unapata shilingi milioni 15. Sasa hii milioni 15 ndiyo kama mtaji ambao utawekeza katika ufugaji wa hawa kuku 600 na zaidi. Na baada ya miezi mitano hawa kuku wataanza kutaga, na watataga kila siku. Lakini ili waweze kutaga kila siku, unatakiwa uwapatie chakula bora na ratio ambayo inatakiwa. Na kwa hesabu hii ya kuku ambao wanataga, tutatumia, kwa kuwa ndio bado wanaanza na uwazoeshe kuwapatia chakula kidogo ili asije akaugharimu sana, tumepiga hesabu ya kumpatia gramu 120 kila kuku mmoja. Sasa hawa kuku wako 600, ukizidisha mara gramu 120 utapata ni kilo 72 kwa siku, sawa na kilo 2160 kwa mwezi. Chakula cha kuku anayetaga ni shilingi 42,000 kwa kilogramu 50, sawa na shilingi 840 kwa kilo. Sasa kilo 2160 kwa mwezi, ukizidisha mara 840 kwa kilo moja, unapata ni milioni 1,814,400 kwa mwezi. Kwa hii ndio itakuwa gharama ya kualisha hawa kuku pindi utakapokuwa wameanza kutaga kwa mwezi mmoja. Lakini uzalishaji ukoje? Kwa wastani wa kuku hawa wa mayai kufikia utagaji wa 90% mpaka 95% kwa kundi lilioko bandani. Leo tumepiga hesabu hii ya chini, hesabu ya asilimia, utagaji wa 90%. Kwa kiwango cha 90% utakusanya mayai 540 kwa siku kwa hawa kuku 600. Ni ambao ni sawa na mayai 16,200 kwa mwezi. Kwa bei ya kawaida sana, bei ya chini ya rejareja ya jumla, haya mayai utayauza shilingi 200, yani sawa na shilingi milioni 3,240,000 kwa mwezi. Matumizi mengine ni kama umeme, maji na kijana wa kazi, ambapo tumetenga shilingi 300,000. Sasa twende tukayapate jumla ya matumizi. Tumewalisha hawa kuku kwa mwezi huu wanaotaga kwa milioni 1,804,000
na tumeweka gharama za matumizi ya umeme, maji pamoja na kumlipa kijana ambazo zimefika 300,000. Ukijumlisha hizi unapata ni jumla ya matumizi ya ₺2,114,400. Lakini tumezalisha mayai 16,200 ambayo mayai haya tumeuza kwa bei ya chini ya shilingi 200. Utapata ni ₺3,200,040. Ukichukua pesa hii, ukitoa jumla ya matumizi, utapata ni ₺1,125,600. Sasa hii ndio itakuwa faida uliyoingiza kwa mwezi huo husika, ₺1,125,600. Kwa mfugaji wa kuku wa mayai ambaye anafuga kuku 600 kwa siku, kwa mwezi anaingiza faida ya 1,125,600.